Wherever they are, Mheshimiwa Ronaldo. Tuko na Mheshimiwa Anita. Tuko na nyingi zimefanywa. Na tunashukuru sana. We have in a public school. Na tunauliza nikijua kwamba tunajiendelea, miradi ya mashule iendelee na kila kitu. Sisi hapa tunakula mafuko na kanisa. Mheshimiwa Ronald na wale wote wanaosimamia shule hii katika kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ayo Kenya apate nafasi ya kusoma. We have close to 700 students. Asanteni, asanteni Swagmaster, asanteni. Ndio umeona watoto wameingia kwenye kidimbwi. Hii ndio swimming pool. Hawa watoto wamejifundishia kuogelea mahali hapa. Watoto wa East Lando wamepata mahali pa kuogelea. Na ndiposa umeona wameingia. Honorable Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the school was started back in 1978. Able to use the proceeds from this. Within Embakasi West, imeweza kutoa vijana kwa mihul. All the proceeds that come from this swimming pool zinatumika kuimprove ili kuweza kuona maendeleo ambayo mnafanya hapa. Tuweze kupata pahali ya kujenga. Na mole, na kwa sababu yu barabara
Your Excellency, wakati bado ulikuwa hapa. Kwa sababu hapa Islando nimekuwa na yeye. Tunataka mtu ambaye anajua mambo ya issue ya land hapa Molem. Ya kwamba nafasi ya kusomesha watoto mwana, serikali ya Kenya imetoa pesa. Chache kwa mashule yetu kuna msongamano. Tatizo la msongamano shuleni. Mnanielewa wazazi? Ila tunataka siasa ya kuunganisha Kenya nyingine. Na wale walikuwa wanafikiria waambie ngo. Wakienda tunakupenda na pia tunataka kushukuru kwa sababu ya wakati. Hawa vijana mnaona hapa, kuna vijana wengine pia bado wanafanya project ya greenhouse. Mimi sitaongea sana. Mimi tu ni kuomba wana Embakasi West kwa ishara ya mkono. Tunasema Ruto. Tunasema Ruto. Theory na kuona ile maendeleo ambayo anafanya. Na nataka niseme hapa Embakasi West watoto milioni 1,040,000 walifanya mtihani. Topic. Naona wengi wao wamekuja shuleni na gambut.